Yo, eh, nasket no mejangori bana. Welcome to Kunta Reports bana. Eh, leo nimepitia NGC Nairobi gossip bana, nimeona mejangori bana, mmeambia ule kijana anaitwa Mose bana, Kenyan Prince, ati mnamshoaje? Ati anaita mpoa wake Kinembe jo. Ati anamuita Kinembe, unasikia? Hivyo ndo anamuita. Ati anaita mpoa wake Kinembe. Eh, hizo ni gani bana. Ati anaita mpoa wake Kinembe. Ati Kinembe. Mbacha kwanza tumsikizie. So mnacheki hapa na Nairobi gossip wamesema Kenyan Prince faces backlash for referring to his girlfriend Stephanie Ngujiri as my Kinesh. Eh? Yani wa Kenya mmejangori. Mmejangori. Atijua na mwita my Kinesh. I. Kwanza mdema meweza. Ebu cheki yo figa mzee. Mdema. Eee. Eee. Tutafute maganji. Majama. Tutafute maganji. I. Ni Kenya Prince amebagu mali. Amebagi mali walai. Ebu diglo. Itna ni atari tena binatari mziza. Atasta tusikia hapa likuwa nasema aje. Come tell me bye. Mbona mwita Kinembe? Sini Kinembe ano? Teki tumbili vya nacheka. So anambia my Kinesh, nika sijasikia, nika nimevuka mahali. Nisema lazima mkosane kidogo, njoo msali umuambie goodbye tu. Acha nuashikie mwavuli. Ya kufani? Sindo mnini mwavuli. Kwani yenu kwa short aje? Au siniagu, mimi niko sawa. Aye. Siniagu, mimi niko sawa. Aye. Aezi kwa hug. Kinembe, come tell me bye. Buda ati Kinembe. Unajua? Ati Kinembe. Hiyo jina na sound vibaya. Ati Kinembe. Hiyo jina na sound vibaya. Ati Kinembe. Ai. Hii kuna venye idai ba. Unacheki kuna venye idai ati Kinembe. Ei. Ebu tulia. Mbona mwita Kinembe? Sini Kinembe ano? Ati wasichana tafuta pesa. Ya kuwa disrespected hapana zibwana. Eti anaitwa nini? Ameitwa Kinembe bana. Kenyan Prince amemwita Kinembe. Ati Kinembe. Jina sound ipi aidai. Ataka ni jokes bala pia. Aidai ati Kinembe. Ati Kinembe. Ati cheki Kinembe. Kinembe. Ati sa unetwa Kinembe. Kawe ni mpo ati Kinembe. Ipi aidai. Aidai. So unajua ni aje soli kwa mejangori bana. Ati Kinembe ni jina ingine ya babe ama ni kiregwe sudi nini. Alafu know your worth. Actual the guy ndio amechoma. What a disrespectful man. What a... Hiyo ni ngori bana. Happy I die. Omosa. Omosa pia umekuja na gani hizo. Alafu nasikia tena Omosa alireply after memtibu. Akaliaje? I woke up to my trending story. I was like, yo. And now people are bitter. This guy is disrespectful. But guys, I usually believe it's only your partner that you are allowed, ama it's only your partner that you can joke with anyhow. Kwani who do you want me to joke with? I'ma call names around. Anyway, it's only that it came on camera. But for those ones who feel like they're so pissed, take my sincere apologies. For those ones who feel like it was a mere name to call my partner,
Thank you for understanding. Anyway, huyu ateseki kama ule boyfriend yako anaenda mugu kama punda milia ya Northwestern. I repeat, some of you all are in toxic, hard, shoddy, shady relationships, but they are out there making noise about mine. Ati SKO yana sema ati mademu wame wanakula mafi. Mnadhani kuitwa kinembe inawashtua. Acha sasa ni waperi max ya hii riba bana. Me personally. Sisi tampo wangu kinembe, ati kinembe. Hebu kwanza check your context mzee. Kinembe, come tell me bye. Mbona mwita kinembe? Sini kinembe ano? Sikia tu ati kinembe, come tell me bye. Kai! Hapo na amekuja tena na speed ingine yani sijai. Iyo speed yani na idiglo, sijiko na idiglo. Kuna yo speed plani amekamnayo. Na mpimisia. Speed ingine pia na mpimisia. Ate na mdigia na mwita nini ati kinembe. Kuna venye, amekamtena. Yo speed ni vini design apunguze. Ama ni umpo amesota nini. Unajua bana ukisota manze wase. Buda, nakwambia ukisota. Utapokea madharau buda. Labda umdema me, ana maganji amesota. Sando maana kubali majina kaa hizo bana. Ati kinembe. Nitoje kinembe ni unakuja. Ai. Sini hug, mi niko sawa. Ai. Haizi ku hug. Ebu sikia. Kinembe, sikia. Come tell me bye. Ati kinembe kama. Kwanza ni fix hii tumbo mzee. Ati kinembe come tell me bye. Kwanza nakuanzishia na kinembe, alafu nakupigia na English. Kinembe come tell. Iriba pia mimi imenikatia bana. Iriba imenikatia bana. Atakoko na ganji bana. Treat watu na respect bana. Iriba ya kinembe pia mimi kuna design pia imenikatia bana. Imenikatia bana.